Mpendwa msikilizaji wa kipindi cha kupendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki. Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana. Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie Karibu katika Kesha la Asubuhi la Juni 15. Somo lisemalo ubora wa tabia ya Mkristo. Hebu na tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa siku nyingine uliotupatia. Tunapokwenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Zaburi 22 mstari wa kwanza. Watu wanaweza kutamani kusifiwa. Wanaweza kuwa na shauku kuwa na jina kuu. Kwa wengine, umiliki wa nyumba na ardhi na fedha nyingi, ambavyo vitawafanya kuwa wakuu kulingana na viwango vya kiulimwengu. Ndiyo kilele cha matamanio yao. Wanatamani kufikia mahali ambapo wanaweza kuangalia chini kwa hisia ya ukuu juu ya wale walio maskini. Wote hao wanajenga mchangani na nyumba zao zitaanguka ghafla. Ukubwa wa nafsi si ukuu wa kweli. Kile ambacho hakiongezi thamani ya nafsi chenyewe hakina thamani yoyote. Kile ambacho pekee ni cha thamani kukipata ni ukuu wa nafsi mbele za Mungu. Kamwe hauwezi kujua asili ya kweli, tena iliyotukuka ya kazi yako. Thamani ya utu wako unaweza kuipima tu kwa thamani ya uhai ule uliotolewa ili kuwaokoa wote ambao wataupokea. Kila mtu atakuwa na makadirio ya thamani yake pale atakapokuwa mtendakazi pamoja na Kristo, akifanya kazi ile ambayo Yesu aliifanya, akiujaza ulimwengu kwa haki ya Yesu, akibeba utume kutoka kwa Mungu aliye juu. Utume uliotolewa kwa wanafunzi unatolewa kwa wote ambao wameunganishwa pamoja na Kristo. Wanapaswa kutoa kila dhabihu kwa ajili ya furaha ya kuona roho zilizookolewa ambazo huangamia mbali na Kristo. Heshima ya juu zaidi ambayo wanaweza kutunukiwa wanadamu, ikiwa ni vijana au wazee, matajiri au maskini, ni kupewa nafasi ili kuwainua walioonewa, ili kuwafariji walio wanyonge. Ulimwengu umejawa na mateso. Nenda ukahubiri Injili kwa maskini. Ponyeni wagonjwa. Hii ndiyo kazi inayopaswa kuunganishwa na ujumbe wa Injili. Maskini wanahubiriwa habari njema. Mathayo 11 mstari wa 5. Watendakazi pamoja na Mungu wanalazimika kujaza nafasi walio nayo duniani kwa upendo wa Yesu. Upendo wa Kristo moyoni unaooneshwa katika matendo.
Ikiwa upendo wa Kristo umefifia, upendo wa wale ambao Kristo alikufa kwa ajili yao utatoweka. Utajiri wa kweli ni imani halisi na upendo halisi. Haya huifanya tabia kukamilika katika Kristo. Ikiwa kungekuwa na imani na usahili zaidi, imani imwaminio Yesu, kungekuwa na upendo safi ambao ni dhahabu ya tabia ya Mkristo. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo ubora wa tabia ya Mkristo. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulilotupatia. Asante kutukumbusha kuhusu ubora wa tabia ya Mkristo, kuhusu upendo wa kuwapenda wengine. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina. Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu. Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, uachwi upweke. Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, uachwi upweke. Kila siku nene Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, Uachwi